part 2 of My Painful Scar, tunaendelea kusikiza story ya Silvano hapa hivi akituelezea about how accidentally changed life yake. Alikuwa na life anaweza kujitegemea vizuri, kuendesha gari and everything, but one time kuna ile accident ili happen, but then hakukufa moyo, aliendelea na safari yake, na kuna vitu mingi ameweza kuweza kufanya hadi wakati huu. Tutaendelea na history, but before we continue guys, I would love to thank DreamWorks Investment Limited. This is an architectural company that deals with all your construction, everything to do with construction. These are the right people to look for. Yani ukitaka kujengewa nyumba yako, property management, renovation, crafting and interior designing, na hata exterior designing, uko na flats, bungalows, mansions, even all your spaces unataka construction, these are the right people to look for. All their professionals are fully registered. There's nothing that you have to worry about because they are just amazing. We have their numbers here on the screen. Make sure you reach them out na utakuwa sorted vizuri sana. And yes, Silvano. Yes. Tunaendelea tuna story hapa salama, si ndio? Ah, tunaendelea vizuri. Yeah. Tulikuwa tumefika pale the accident has now happened. Ime happen. Yes. Na yes, umeweza at least unaona hutajihurumia. Yes. Na utaki watu wakuhurumie despite kuwa ati the society. Yes. Inajitenga, marafiki wanajitenga. Mm. So maybe unaweza endelea with that story. Kunaendelea hapa, paliendelea aje? Walipojitenga sasa mimi, sasa nimejipa moyo mimi. Maanake usipojipenda, mm-hmm, utapendwa na nani? Yeah. Kwa hivyo mimi nikajipenda, nikasema hata kama wanipendi, mm-hmm, nitajipenda. Mm-hmm. Na nikaendelea nikasema nitajifunza vitu bila kujua sasa kama ni wa, mimi niko na disability, I don't have, nitajifunza kila kitu. Yeah. Nikasema nikajifunza kufua nguo. Mm-hmm. Na mkono mmoja hivi na nini? Yaani nikaona kumbe ninaweza, inang'ara. Mm-hmm. Ninaenda kabisa, nikasema sasa nitafanya nini? Mm-hmm. Wacha nione, nijaribu kuendesha gari nione kama naweza. Nikaenda na nikajifunza na nikafanya tizi na nikafanya. Yeah. Okay, sasa chenye siwezi kufanya isipokuwa ni gitaa, siwezi cheza live. Nilikuwa najaza solid gitaa. Mm-hmm. Lakini kwa sababu that knowledge, I have that knowledge, nafunzaga. Mm-hmm. Wale watu wako na basic, naenda na wafunza pole pole. Amazing. Nafunza. Mm-hmm. Alafu keyboard najasaga pia. Ah, najasaga na hii mkono. Mkono mmoja wao. Najasa na ninajaribu kubalance kwa sababu inajasaga na mikono miwili hapa uwezi jua. Mm. Natumia ukarapati maanake ni kitu. Mm-hmm. Na naendelea vizuri hata naendaga studio na peleka watu studio na record ya music. Wow. Na wasimamia na record vizuri pia mimi hiyo nimerekodi. Ni mimi nimejichezea. Wow. Siku nini za mara people huko kwa nini? Mm-hmm. Kwa hivyo najipenda, naendaga tu. Na nenda hata ma occasions ukiniita, ukiwa na occasions unakuja, mm-hmm, na wachekeza, mm-hmm, na ama nikiwa na nyimbo, mm-hmm, naenda na waimbia vizuri na naendelea tu, na maisha inaendelea. Mm-hmm. Kwa hivyo sitaki kujirumia na sitaki ati nijifanya ziwezi. Mm-hmm. Maanake sasa ukijihate, ukionyesha roho ujiwezi, mm-hmm, au utaweza? Yeah, unasema unaweza, nitaweza, nitafanya, mm-hmm, hata kama watu, no matter they reject you or not. Yeah. Unaenda unakanyanga step ya kwanza, unafanya, unajipa nguvu, mm-hmm, unafanya hivyo, unaendelea na maisha inaendelea. Yeah. Manake at the end of the day that's my part, utake kukura. Mm. Sasa ukinyamaza hivyo uanze kuhurumia, uende na kikombe kwa street kweli? Mm. Bani uanze kusema uwekewe. Mm. Hiyo sio vizuri. So hata wale watu disabled with disability, kama uko na mikono, mm-hmm, na una miguu, mikono inaweza kufanya kitu, mkuzeli wajaribu kitu afanye. Mm. Unaona? Kama una mkono moja kama mimi, funza hiyo mkono moja kitu. Yeah. Na maisha itaendelea. Yeah. Yes. Sasa sio kuhurumiwa tena, unakaa mtu ana nini? Mhm. Unaona? Mhm. Nilifika mahali sasa mpaka watu wakaanza sasa kuniongea. Mm-hmm. Kama rana wanaona kama ni rana. Mm-hmm. Na mzee kwani yako na rana ama ni nini? Lakini wale waerevu na wanajua venye nilikuwa najifanyia kazi kitambo, tunakutana nao wananiambia ngai jipa moyo. Yeah. Mhm. Mm-hmm. Wananiambia ngai jipa moyo. Na wale kwa mamindi yengine wanyo uwa kwa wananialikaga na naongeaga hii story. Naendaga naongeaga kwa nguvu. Kwa hivu sikia nikiongea unasikia kama ni mbongo la mtu liko na nini. Lakini najua na njiba moyo. Yeah. You encourage yourself. Ujipe raha mwenyewe. Unajiamini. Usijipe raha, utapewa na nani. Mm-hmm. Mm. Na wale rapta wanakuwa karipo na wanakuachaga. Yeah. Wanaendaga. Wewa kiona tuki meumana. Wanajitoa. Wanaenda kinini, wanaona wewe, that's the end of you. Mm-hmm. Lakini sio mwisho wako. Mungu anakuweka na mpango mzuri. Mm-hmm. Mungu ananiprovideka na ya kukula na ya kukunywa. Yeah. Yes. Mm-hmm. Na nisimbegi sana, nisi ati don't depend on begging. Mm-hmm. No, I hate that to be a beggar, nikae nianze kunini. Mm-hmm. Eh? So, kuomba. Jaribu kufanya at least wale watu with disability, ningewaulize na niwaulize tu, niwaombe, wajaribu kufanya kakitu ambaye at the end of the day, kufanya kitu. Mm-hmm. Yes.
So hapo maisha imeendelea, familia imekusupport? Familia mwenye alinisupport, masista ndiye alinisupport. Wale familia wangu waliona sasa maisha yamepandika, wakaepa. Kuna wale walikuwa hawataki kutembea. Yes. Kwanza waliweza kuniepa kitambo. Kwanza wakati my job ilienda ikaisha, mali nilikuwa ninaenda na daily bread, nilikuwa na nani, hapo ndio maisha ilibadilika, ni kama walienda. Wakati wakarudi sasa, wakati waliona mimi tayari niko na disability, wakaona hiyo mtu hawezi, waliepa. Hata sikujua alienda lini. Hii ni familia, ni kama ni bibi na watu. Yes, I'm talking about my wife and the children. Waliona hii mzee huyu, mzee ni kama anaenda. Mzee kama anaenda. Walienda na wakaepa. After accident, yani ukiwa hospitalini, after the accident immediately hawako wana kuja hata hospitalini. Walifanya vizuri sana. My mother Niru alikuwa ananisaidia sana. Alikuwa anasema lazima muone baba fulani. Lakini sasa little kukakaa tu kidogo, walienda wakaona sasa huyu mtu ana tumaini ya kupona. Huyu sasa anafanyiwa kila kitu anapokuwa nini. Kwa very hard experience. Sasa ni kama anaenda, wakaona sasa waende wakatafuta maisha kwingine. Nami tu nikaambia roho yangu itulie, nikasema sasa my heart, wacha niamini venye kuko. Unajua ile kitu inakuwa ngumu ni kujiamini hata kumeenda hivyo. Yeah. Kwa watu wasio kitu. Ukiacha unaachi naachika. Si ati kukaa tu pale unangenzia tu unakaa pale, unakumbuka leo walienda walifanya nini. Ukitaka ku move on una move on. Yeah. Yes. So ulikuwa na watoto wangapi hapa wakati sawa walikuwa wanaenda? Walikuwa na watoto watatu. Yes. So ni kama waliogopa hiyo majukumu ya hey, walikuwa nini, lakini watoto hawakuwa na umbano, hawakuwa na shida, lakini sasa madha yao sijui venye aliangalia. Waliona sasa that's the end of their life. Waliona sasa huyu mtu hawezi. Najua kuna wakati walikuwa najaribu tu maisha kukunja kurundi, lakini wakaona sasa hiyo mtu is relying on me with everything. Sasa wakaona tu acha niende tu, na nikukubali roho yangu, nikasema tu nikawakubali. Maanake sasa mtu ambaye inakuwa ka change ya mambo kubwa sana, mtu ambaye huyu sana na daily brand daily anaenda anakuja na daily brand, unakuta wao wasana ni amekuwa mbega, inakuwa ngumu. Watu wanakuaga wanabandilika, hata kama kuna wengine waza kusimama na wewe. Ni sio wengi. Wala maisha yamebandilika, ni wachache sana. Sijui kama ni 2% ama ni kapi. Sasa mimi ninaamini ukiwa tu ukipata kitu mtu anakuacha. Ukipatwa na shida fulani. Yes, ukizungwa na shida fulani. Lakini kwa sababu najua si kuzaliwa hivyo, nakuaga na nguvu sana na ndio najifunza kufanya kitu. So maisha yangu ikawa ikabandilika hivi. Na sasa ilipopandika hivyo siku njirumia na njikasa tu nafanya kitu zuri, nasikia hata wakisho naitagwa. Yeah. Malinua na nitaka na charasaka live music. Na ina grupu yangu tunaenda tunachasaka music. Na kama sasa nyinyi mnafanya kazi zuri sana ya kupromote wale watu kama sisi. Uforo is doing well, manake sasa mna promote na julikana. Yeah, kama sasa unajua sasa nyinyi ni wazuri, manake mna promote. Na wale watu wengine wangekuwa wako chini kuliko mimi, ningewaomba tu hata wao wajaribu kutokelezea. Wasikae pale tu. Yes, wakuje tu wajue pia, si ndio? Yes. So maybe naweza tuelezea after saa umepona. Yes. Familia umekubali imeenda. Yes. Sasa ilifika wakati gani ulikuja saa kurudia kazi yako ya comedian na kuimba na hizo zingine zote? Sasa nikae na friend mmoja wangu tulikuwa naye kwa kikosi. Mwenye alikuwa na nipeleka kazini. Now he's a retired officer. But he's a pastor. Alikuja kaniambia kuna haja ya kukaa hivi. Wewe amuka. Wewe unajua kitu, wewe unajua ni musician na hiyo kuko kwa kichwa. Hata kama ucheze saxophone na trumpet. Na kama ucheze guitar reality, tokea kwa makuko watu na makanisa njifunze. Sasa nikatokea nikaanza kumfunza kuvunza vitu kwake, nimeenda mahali kunaitwa Carolina. Kwa another church ya Bishop Joe nikavunza, akaniona huko naye akaniita, akaniambia sasa kama unasafunza kuja takuwa tu ni kutafutia tikiti. Yeah. Nilikuwa nadhania ni tikiti. Mm-hmm. Sasa nikaendelea, sasa kanipa kazi, nikajulikana, tukasikisa na wasirika, naendaga na wavunza. So sikaji hivyo. Unafanya kazi zako mingi. Nafanya kazi zangu nyingi. Yes. Maybe unaweza tuelezea katika hii kazi, maybe after the accident. Yes. Na after maisha yako sasa imebadilika, kuna
kitu unaweza kuwa maybe ilibadilika kwa maisha yako ama ukalan kitu kwa maisha yako? Imara ni kitu kubwa sana. Wakati wa shinda ndio mtu anajua karibu yake ni gani. Even friends, if you want to know you are your friends, pata kitu utajua kina nani anakana anje. Manake the way wanakunjaka wana behave, na wache na watu wawache kuweka watu wa disabled kando. Hata mimi mbele sikuwa naanja na disabled people, sikuwa na hate, sikuwa napata wakati, lakini saa hii nikina nikikuta wale watu wanakaga chino naomba hivi, nikuwa na kitu kwa mvuko ziwawachi. Lakini unambere ni sikuwa na zikuri, manake sikuwa na dhania kama I can be in that nini? Situations. Yeah. So, ni vizuri sana uwe unafikiria mtu kikuta mtu anakaa chini, anaomba ama anafanya nini, fikiria pali yake sio kupenda kwake, huyo mtu lazima atake pale anataka kukula, anataka kukunywa. So, ni vizuri tu kukaa tu ukijua mambo hubadilika. And a story ina change. Sasa kuchange hata unjikute na sio kupenda kwa mtu, ni mtu anajikutaka. Lakini ukijikuta kwa hiyo jikubali. Ukubali mambo iko hiyo kama sasa nikubali. Ukiachwa unaachika, unaenda, lakini when kind you are when you carry roho yako tafanya hivi na kujaribu kufanya kitu na unjifunze kuifanya. So maybe naweza tuelezea katika kuna zile kazi umesema uwezi fanya sahihi. Maybe kuna mtu pale anapitia the same situation. Yes. Anaona maisha yake maybe hata maybe amepata ajali juzi juzi hajapona vizuri bado. Yes. Na kuna kazi anaona kabisa haiwezi fanya, anasikia vibaya. Unaweza mwelezea aje ili kumpatia at least that encouragement. Hata akiona kama hawezi fanya hiyo kazi, naweza kumwendikaje nimwambie kazi ni nyingi sana. Ukitoka na peremende mahali tu mahali unakaa nini, hata kama uaganashinde aganjo. Sasa singine ukiwa na peremende ukitaka hiyo kitu sio lazima wewe unafanya ile ulikuwa unafanya. Kama ilikuwa inalinde nini, njivuze kazi yoyote, unaenda ustart na kitu kidogo. Ukianza hiyo kitu kidogo, naye Mungu anabarikia kazi ya mikono atakuja. Sasa ndani kwenda tu unanjie nikali mbadala ya kuomba, sasa unajaribu kufanya kitu kidogo naye Mungu anakuja. Mtu akipita hivyo tu hata kama uko na shilingi mfuko uko na yule jamaa, is a disabled man and is trying to work, is working. Yeah. Utaenda tu utampromote hata kama uko anataka kununua peremende. Yeah. Na atakuwa juu na maisha itaendelea. Na tara atapata ndio brand. Kweli. Na Mungu apariki kasi ya mikono yake. Yes. Maybe naweza kupatia hii chance. Umesema your sister alikuangalia vizuri sana. Yes. Maybe unaweza angalia tu ile camera. Yes. Alafu muambie tu neno moja yenye anaweza watch asikie vizuri, at least una appreciate. It is very true. You my sister Teresa Mudoni. She's also a gospel artist. Ah, wow. She's also a gospel artist. You Teresa, my sister Teresa Mudoni Ngari, you are my hero. Ulinitoa mahali na Mungu akubariki sasa. Akubariki sana. Na uendelee kabisa, umenitoa mahali, kumbuka mahali nilitoka na wewe. Kinjabe, Kikuyu, South Kinangop, Karira, mahali kunaitwa Embu Rifaro, so many places. Mungu akubariki sana. Na wewe ni hero. Wewe ni hero. Yes, Mungu akubariki sana. Nabariki kasi ya mikono yako. Sinaona tu hata Mungu ameanza kukubariki. Manake unasema ile mkono inapeana. That which gives. Receive. Is what the Bible says. Yes. Amazing. Yeah. Na maybe pia ningependa pia kupatia chance kwa sababu kuna wengine pia hapo nje wamepitia shida mingi. Yes. Na maybe wamepata watu wamewa reject. Unaweza taka maybe kuambia wale wenye wamekutenga ama walikutenga wakati huo? Yes. Maybe there is a word unaweza waambia. Unaweza waambia aje? Kama wale walikuwa wananitenga tu kwa sababu in the community wenye walinitenga, nimewasamea nyinyi. It was not my wish kuwa venye niko. Wacha nikwambie, disability is not inability. Unaweza kuanzia kitu na uende upate kitu. Kwa hivyo hata nyinyi mtu wazame tu, maana naona kama nikukosa kuelewa vizuri. Ustahili atuwepe mtu kwa sababu situation zimeenda kati. Hata wewe mtu yangu unajijua fenyuliepa. Mimi maisha inaendelea na I moved on. Yes. Hiyo ni mzuri sana, at least hata kama umeanguka mahali, whether ni biashara imeanguka, yes, ama ni kimwili, ama ni ugonjwa. Yes. Yani mtu husimama. Mtu kinasemaka uwezi atianguka chini, unakaa pale tu. Ukianguka chini kwa motope ndu, bado unashinda pale tu, unaamuka tu, unajipangusa na unaendelea, you move on. Yeah. Yes. So maisha inasonga, hata wengine waki... Okay, kureject. Wengine wakimunja wezi kukureject, wakikureject. Na Mungu anakunjaga pale.
atukurinject, unaendelea tu. Sio kumaanisha kwa sababu that is the end of your life, hata kwa sababu imekuwa hivyo. Yes. So kidogo ningependa, time kidogo inakimbia, but in the few minutes that we have, naweza taka kupatia nafasi maybe utueleze mahali watu wanaweza taka maybe kutafuta after this, wanaweza kupata wapi? Mimi utafutaka kwa YouTube, ukikuja kwa YouTube, ukisubscribe. Is it a subscribe? Kuna mambo matatu. You subscribe, you share, and you watch. And you comment. Yes. Ukwende kwa YouTube, uende subscribe Silvano Wazi. WNZI, Silvano Wazi. Ama na phonetic language. Wizike Arva Zuru India. That is a phonetic language. Wow. Utanikuta pale. Ukienda ukikuta pale utanikuta hapo kurasa yangu on my page, utasubscribe utakuta wimbo. Na ukienda sehemu nyingine usubscribe Silvano Wazi TV. Sasa hapa najiita Wazi TV. Utakuta comedy zangu. Hapo nitakuwa daktari manake utacheka, ucheke mpaka ile shindo ulikuwa naye. Kama daktari, uenda mpaka utakuwa sawa. Kwa hivyo kusubscribe hizo utanikuta katika YouTube. Yeah, amazing. Yes. Na pia ulikuwa umesema unafunza watu kucheza instruments, guitar, piano. Yes. Maybe unaweza kuambia kuna mtu labda anataka kukutafuta. Kama mimi nitakutafuta unifunze guitar. Nikuuze utakuwa hapa utakuwa sawa. Amazing. Yes. So maybe unaweza tuambia unapatikana wapi, either physically ama ni namba ya simu? Ukinikuta na ukinipigia simu. Unapatikanaga. Saa zingine naendaga, ukinialika nakuja, hata saa zingine nakunjaga. Naendaga. Amazing. Maybe unajua hiyo namba, unaweza waambia wanaweza kutafuta. Ukitaka kunitafuta katika simu, ukitaka any type of music, ukitaka kurecord music, ukitaka kumbakiwa, ukitaka kuchezewa chombo yoyote, unaniona. My number is 0702 678621. Phonetic. Oscar. Oscar Sevena. Oscar Tua Sixa. Sevena Eita. Ah, amazing. Six Sevena Tua Wana. Ah, yes. Amazing. Yes. That is good. Hiyo pia utanifunza. Sindio? Hiyo inaitwa phonetic language. Ah, hiyo ni poa sana. Yeah. Amazing. Asante sana for coming. Nashukuru pia. Nimeshukuru sana for sharing your story. Yes. Na najua wakati huo maybe maisha haikuwa nzuri. Yes. After the accident. Yes. Lakini now tunaona uko na nguvu kabisa. Ah, niko na nguvu juu ya Mungu. Manake ya kujikubali. Yes. Ninaendelea tu na siati sitaki kuweka ati nini kwa roho yangu ati ni mikoina hii. Yes. Si mimi ni Mungu tu kama wale wengine tu. Yes. Kwa nini reject me? And you should not reject a disabled person ama watu wakiwa na shinda, manake you don't know the story. Yes, ukweli. Yes. Asante sana. I'm sure sisi wote tumelearn a lot na tumekuwa encouraged sana. Yeah. Kwanzia na mimi mwenyewe pia. Yes. Nashukuru sana. So yes, thank you guys for tuning in to My Painful Scar. Imekuwa very amazing show tukiwa hapa na Silvano. Yes. Yes. But there's another point, dakika moja. Yeah, it's okay. Why I'd like to congratulate Mr. Bishop Mvulia. Na Bishop Njoe. Kwa sababu alinichukua na akaniambia hiyo kipa yangu iendelee, na akanishika mkono Bishop Mvulia of Carolina. Shule ina kanisa inaitwa Pisma. Na Bishop Njoe. Kanisa hapo Makumbiri. Amazing. Yeah. Wako appreciated sana. Appreciate, yeah. Thank you so much. So yes guys, asanteni sana for tuning into this show, My Painful Scar. Tumekuwa na Silvano hapa vizuri sana tukisikiza his story and it has been so inspiring and encouraging. And before we close off this show, nataka nifurahie sana na ni thank DreamWorks Investment Limited. This is an architectural company that has everything to do with construction. Unataka kujengewa nyumba, unataka probably uko mbali na unataka site yako iangaliwe vizuri ukijenga, they do property management. Unataka kufanyiwa everything to do with interior designing and exterior designing, these are the right people to look for. We have the numbers here on the screen, make sure you check them out na utakuwa sorted vizuri sana. I have been your host Renin Jeroge. Let's meet on another episode of My Painful Scar.